DJ, what you need?
vuelve. Mama, come on,
mama wakabo, majusi vya nini? Mama wakabo, mama wakabo, mama wakabo, oh mama wakabo. Ya la coina, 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 ya la coina
Bagaimana? Oh, eh, eh, sah. Dia ada rumah kan, wakil dulu. Manggil aku mama, kita dulu. Dia ada tanya kredit. Jesse mau buku kanan, emu ino kira. Ah, betul juga, ya, kak. Jesse mau buku kanan, emu ino kira. Kira tu na tu ni amoti kegai dia. Kaya muta no na wangere se buku. Genuru na ke aha na hana dia. Genuru na ke aha na hana dia tiga. Ayo kau nasi jangan tuinnya hamil. Wina tuin. Tuinnya kere nyaga baradi nemo kere nyaga no agere se kere nyaga baradi nemo kere nyaga no. Aya arabu arabu tuar rata tukar gua nemo tukar rata negro. Aya one two start kere nyaga. Ah, mesti raya tu arah ega. Nunggu nanti kita, kau nanti kita. Haya kere nyaga, ate kere nyaga, ate kere nyaga, baradine, ate kere nyaga, no. Asante sana, I love you guys. Awapi makapi ya saiki chone. Acha mero ni nema lero makuhererie kamo ile tete tete jose januari wa makuhererie na gado na lero ya kamera wae wega very good pigie ni wale makopi wa meti wale wa meti wale wa meha ya kona ile ala me kona ile ya jole wako iwa gerese inywe kuhererie ai mutigo kete o januari ya kuhea na kanyamu ona ni kuhererie ai mahorera iyo yo nao ni madeka eh ni madeka ala me kona ile very good very good. Nemo ada kacau sangat tutura. Nemo kena tu ini re. Wapi makapi kacau sangat. Masha'Allah.
Thank you.
Canadá, cuando vende pijama ni ayer, si me dio licuidia,
na mimi ndio wenyu ndio kazi itakanyuka natea kwa mmoja ndio nyambele mbeo baro naona watu wa timu kwa hapa si ndio hii group ya sports hawa nataka watakujiwa hapa wale wako na huko hapa mko kwa na baadhi sasa mleto abisikie rogo ya mko mbele uniform njaro I hope you are so Christiana. How are you doing? Come on, Jackie. Come on, Jackie. Need to move in. Tell me, come here. Let's go around here. Oh, move in. Tell me, let's go around here. Let's move here. Tell me, let's go around here. Let's move here. Tell me, let's go around here. Let's move here. Tell me, let's go around here. Let's move here. Tell me, let's go around here. Let's move here. Tell me, let's go around here. Let's move Aba kwa mumu da mwezi nengo kwa reka maesi ya gine gido hondeka nengo Onawe na mwele na mae Nandiru gire kibiru na kitoyo kinyurong kinyatwa nje kwa oru Aba na mwele Sasa Nandiru nengi dokile kibaro geke Dokile mkiuwa nengo kwa reka ilavi Yesi ya leita kwa reka ito filo nengo Nina dokile kwa nengo dokile Dokile mkiuwa ina lisiya sekondale itali na deski nengo ekira Dekili na mbiya siya kwa nina kede kwa nina kede Ando ito nini mo Denge mweli rondo Dende kudu gondo gatera weka nengo Kire njaga yeke netu ikiye karabando na kero mwa Nenyoka nengo kati kwa Karone karo mbire nendoe Netu adile toke dhura na Na tokezi tutiame nyakate mondo engati yetu ne Kenya ngima Agita kwa mwei tokewa toke bingira nyomba Leu tuwana ete wala tutale tuwana Iyete akiyambea Wotengi nyambea sinisi yako yangu Ando ito mungilora Divitale na yamba Kwa kibu za kibwana Makueni Ila kilo divitale ya milio niyega na yagate 6 Divitale na nyago kila yae kilo uwea Kula kilo divitale melo Ya milio ni maka nyele madata ya iti Divitale na nyeo kila ya kilogo ya Kula kilo divitale nyele Divitale ya milio ni maka natano Divitale na nyeo kila ya kilogo ya Kula kilo divitale ya kipia Ya milio ni maka natato Ile akila ya kuwa andu maka na mwaja mafifte Itanda Divitale na nyeo kila ya kilogo ya Tondo ya kilogo ya niya itanda maka natano Ya kilogo ya tole dronia 1.5 billion Mwono mwakosu ekelete makiri ya mpilio niye mwono buko wake wa dhuwa Atuwa nende tomake yegu lakini tumemchanu Ame tuwa na sisi ni wajika lakini tumemchanu Alo kile aloka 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 nangu ini avi aloka kenda ya UDA Alavi aloka aloka ambia aluta t-shirt Zuba kwa mwende ya BPA mwalega Aluta t-shirt dune alakila aero Oke ya mwende ni wa UDA mwono zule Mwela hii hakuna chachama Hakuna chachama Mutu wa roho chafu Hata akivaa nguo ya white roho ni Hata akivaa nguo ya yellow roho ni Mundo atangito kwevya Okile akeluta buta mandagetare Enda kama zidi vitaleko Okile akebuta adrama adamba kema zidi vitale Enda asia na sito yuta gawelako Okile Adalabonkia ginya agreement Ya alimu na ICT Mato rama leba kwa mbesa ajeba Lehu mwondo wa ndigiri ale kwa ngiri la tini Alo nandu wa kile nyama kia jeta nginyaba Ebu we ya bari mwasuma ale kwa ngiri Ote tu Wadhi imero ma ale kwa ngiri Ote tu Kire nyaga mwondo agometa ndigiri Aka wa mwizyo ni asiali make Aka wa mwizyo akale kwa ngiri tuwero Iyo ni mwana kweli Apo muna mwana kweli Ando mate vene Iyo ni mwende wa koko Kiba adegea kwa angili ya kia luku mungu. Dasi ya lelewa kebebe, zibitani. Sawa sawa. Niyo ngele luku uko, ndomele uko. Neguwa. Mazina maanyu kutemundu wange mamenya ukila wangui. Kwa liyo kwa wama, anduwa mwande maruga mete, nuwa wange mutele ukila wangui. Vena ke? Tuambiende ukwe? Ate tuwe nute kwa lagi andoe? Leke tuwe mbundiza nagie kwa liyo holo kama. Kenapa? Kau yang orang tuh, kau yang orang mana kau ru, kau ru kau ada kau ada. Kau ni ada pika, kau tu tu ni leter butuh mungkin apa? Akhirnya ni nuak kerja, nak nego? Naik kau ni terkait nuak kerja, nak ai? Aku memang nak kerja, nak ambil di rumah mukul.
na leu atwarire miesi toko atwarire miesi toko muranga neguo atirire cia cioreta wasisere kariuki ne akuma gae mbo neguo omonde oyo arogamete nyandara to ni kwaguritwo neguo nake oyo wito tumurarogameko tumurarogameko Nale mtu anataka kumboya kaondoka ange nego. Ama itora kaende muire. Ando ni mama nyalia kusosanira nego. Mathie ma kama kamwira yeye wango ite mwega to twa yundie. Mere nguo gutondo yugete. Wango i ona kana kya makya mbunda. Ugio akaye kile to igoro ya mbunda. Ni wetu ka adura na smairo yake. Anatea. Ni mukanda kula. Ikonde mwiru tele. Mukume na ngoro Nimekuja kuwatetea habari kamili. Muone la kabena nyera endoso na ngoi wangereze. Ndio ndile kwa ngoi wangereze siasa, ndira boya siasa sikile kula siapa, tone hiyo ni mwenye tete na ni ukambe kula. Azuma ngeo mondo oke mo boya kula siake, nikaenda au akamweke atia. Mumo dhule mwa mwenda, mumo akira na metereke atia. Mumo akira kajomba gake na metereke atia. Mondo daga kame nakawe ne kanata taliko na mondo enda kama na dharawa yundie nani ndugira terere nyomba ingiranya kama kuma umaga ukatiwe kwa dhambi nuja kanata ndio ndo ile mae mabio bake ona kanata jamati ya nyenda yundie au kime na nyunda ameandirie na ole unde ko miandia lenge tafuta kuuza huyo aliyushindwa kuuza bibi yae hata yundie hata uza lekwa ndia nimoko mekola kuma kowe Usinunue kitu kutoka kwa huyo mama, tondo oka kama na dharau. Mondo wako kama na dharau ya ne, nimesema shindwe katika jina la Yesu. Kaende mweka ondokange. Kere kere dia. Mwandile mama kaunte wa nyenguo. Na ngoro yao. Mukenja siana sio wadene siao. Mwandile siana sio wadene siao. Niyo mende nandira diaga North Dakota nako nako nandira andikito ni mbunge. Dadhira njike na mkataba na gava na wa North Dakota USA. Mwede nyao ngele muroni le adumari fitipele mario li diendega yene maato ala siya nasi yao Europe madhima kata home Netherlands na Sweden. Nekwa? Wokupa nyure mwana? Niyo na otoleto ni ninyanaga. Kuma yandi ingejile at least menki njete siya laega na ile ingete scholarship siya lola haya. Dena siana Israel, dena siana America, dena siana Hungary, na dena siana Far East, kule wetu wa China. Sasa, lenga kumwele la kaundo kau, mungkelie. Tulela nile na hawa na wa North Dakota. Wana meka lakete. By September, ate mbae mwani siana? September mwani nate. Aka meslo tsingiri za tundu wa siana siya kirenya na North Dakota wa scholarship. Mati kwani tawela Nanduta kota ni Amerika Na manali kwani tawela Mali bagwe Mekema omaga meke diploma na dingirizia Sawa sawa Ando ito niyundire na mumpe chance Tondo kuteme ni kamwele londo uka anjonora Tondo niyundire na ando nito mingi uoku mono Na alata mako mingi mono Mungi bimu mwisi uriya neguo Inyue ni monjoe alakolo ni manjoe kumba kusiyaro neguo
alama agi madi ni tena vika ni mwanayo ne kila kadi nyogo kunewa kwetu ni mwe akeni perform simnajua naweza kufanya kazi kile mtu ni njoo kwa namba leo tangua ongea wakakuga terere atendele kila siasa na mzuri wako ndamwelia adiete mulume mulanga ongea mwikire tondo wako na kumwara ku nemo kwa mzuri wako mwara kura koi nyue. Okay, yoga mai. Dero atelele. No, wega, kende nye akaute. Musiari mwana. Mwanangi mwana mwana tani ya wa edhika. Sia na isine siya kwa sionde. Pamanu inyue. Wanasua korona siya na siya. Dere da mwana mwana leto leake. Kulela aloga ma. Asoke microphone. Kalata. Na ule kwa ndeta mwana mwana na makofi. Alaya. Wagoye. Magoya, hamare to makwa jeta gohare kana Harrison buru amu aura nani ndramu hoya ka uduka mwe hanga bana mutikari gorya nyonyo ni wangoi wangerese ni sawa sawa ni ndraro ga makura gondu gwito ga digiri ni wa na ndramu hoya ni tondo adwa ga digiri mwe guku muririkane mona kyo ni wanyu nani amwendete asante sana Mungu ambariki. Jesse, wamama wamama, tuinue mikono kidogo mbona nasifiwe. Jitago nyaga wathuo kana Pastor Joe nimetaka digiriri jikaraga gurufani deraro kama kiama kia MP goko mwea ni mwe to tire mwe MP ne to wathire yetiguo tokarore mao na tokegaro rakinya gama na tothondeke ke na wagoi wao dario mwawale amavutirwo ne madam ucio taki andaga gukiorio kioria na nikio ngai athondekete mwanya uthondekerwo maundu ni wangoi wa ngai amurathime muno tuonaga hindi ingi wega ndakiri nyaga niĩ njĩtagwo wakiri ndung'u wa Chege na njũkĩte handũ haha tondũ ũngĩ wakĩkĩũra gũtwara maũndũ neza matomu evidence maũndũ nĩ maroneka hatirĩ maũndũ ma gũtinda tũgĩciria tũrathiĩ nakũ maũndũ mothe mwoya yothe na kĩrĩnyaga nĩ tuonanĩtie na wangoi wa kĩrĩcĩ rĩu na ndĩrahoya gĩtĩ kĩa MCA gathigiriri wa ngai amurathime. No,
Kwa turaguro wako ingesaidikia gavana tondo ni mutheru uyu, si ndio? Nago MCA maya oritare motika go ile 2017 damu wa ile kura. Na ritare ndiyo kono de umetie de mwana wanyu. Tiguo. Ile tonyo mara kwa nitranyu asasi. Ile tonyo mara kwa nitranyu amaji. Na ni wori akimpe ya nyiti ya lege moko. Mara go ile ni kemaya. Ritare ni moko wa kura. Ni moko wa kura. Ndirawo ya moni tere by the way na ne go ya na is a humble request. Yetewa get by the way pues no itu ndemo te ta kona ndemo da ta mona Mr. Gatson na ni atoru te ira wera mbia kai ko minoke no ya tere na jira ya giteyo atigeria mwana ga toero kana ti ai mwana ni gitoero ete kira iko ya kura rita le 2017 bamba sana na dikamo go ithia God bless you. Okay, asante asante mwakana sería el cliente de situación de gallato verte chance ya o gatueka de nue mugato tuida ni andoe kuamu watu tuida sira na keho na manandoe sindio mwako na kire sioke amuale die amuale kura jazire kolomete ile uka uka ile uka toke ni magari mkuja toke ni magari